Siku leo nataka kunena kuhusu kukataliwa. Overcoming the roots of rejection. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Kumaliza ama kushinda mizizi ya kukataliwa. Kukataliwa ni kitu gani? Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anapatiana mawaidha kwa redio. Alikuwa anapatiana hadithi kuhusu vyakula. Alikuwa anasema ya kwamba kuna vyakula, kuna mimea ambayo tunatumia, aina nyingine ya mimea huwa tunakula mizizi. Kuna aina nyingine ya mimea huwa tunakula majani. Kuna aina fulani ya mimea ambayo tunakula matunda yake, mbegu zake. Alikuwa anapatiana hivyo. Lakini nilishangaa niliposikia kwamba kuna aina fulani ya mimea ambayo huwa hatutumii sehemu ya juu, tunatumia sehemu ya chini ya mizizi. Kwa hivyo siku ya leo, kama hivyo kunayo mimea ambayo inakuwa na mizizi na tunaitumia kwa chakula, pia katika maisha ya Wakristo kuna shida ambazo tunakuwa nazo, na shida hizo zinakuwa ziko na mizizi katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo hata ukajaribu kushughulikia hiyo shida, haiwezi isha, kwa sababu inatoa nguvu zake katika mizizi. Kunazo shida nyingi ambazo watu wa Mungu wanataabika kwa sababu ya shida hizo, lakini hawawezi kudeal na hizo shida hata kama wanaenda wapi ama wapi, kwa sababu shida zingine ziko katika mizizi. Kuna shida ambayo tunaita rejection ama kukataliwa. Kukataliwa ni shida, na leo tutaiona kwa undani kidogo, ili tuweze kujua venye tutakombolewa kutokana na hii shida, ama venye tutaweza kutiru na mizizi ya rejection. Bwana asifiwe. What is rejection? Rejection is the opposite of what God desires for you. Rejection is the opposite of what God desires for you. Rejection ni kinyume cha vile Mwenyezi Mungu anataka uwe. Mungu akikuumba ukizaliwa, kuna venye alikuwa anataka uwe. Kwa hivyo rejection ni kuwa kando ama tofauti na venye Mwenyezi Mungu alikusudia uwe. Haleluya. Ni kama vile mtu anaweza jenga nyumba kama hii, iwe gara kama ni kwake nyumbani, halafu hiyo gara ikose kutumika katika kuhifadhi vyakula, itumike katika njia nyingine. Rejection ni kukataliwa kuwa kama vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa anakusudia uwe. Hivyo ndivyo tunaangalia hiyo mizizi huwa inatoka wapi, inang'olewa namna gani, madhara yake katika maisha yetu ni gani. Kwa sababu kuna mambo unaweza tazama, lakini ukute kwamba hayo mambo yako na mizizi katika maisha ya watu ama katika maisha ya wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hayo mambo ndio nataka tuangazie, lakini kabla tuendelee, nikataka tusome neno katika kitabu cha 1 Samuel chapter 15 verse 26. Kwa dakika kadhaa nitaelezea kwanza, kisha tusome. Saul alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa
amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kupitia mapenzi ya wana wa Israeli. Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa amemchagua ili amtumie kwa sababu ama kwa lengo ama kwa minajili ya shughuli za kiungu katika hali ya kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini kuna wakati ulifika Mwenyezi Mungu akataka kumtumia Saul, akamwambia kwamba kuna watu nataka unimalizie kwa sababu mimi ni Mungu, Mungu ni roho na hawezi kuja kufanya kazi ambayo mwanadamu anaweza fanya, kutumia mwanadamu. Kwa hivyo mfalme Saul akaambiwa ya kwamba enda unimalizie Waamaleki wote na vitu vyote ambavyo viko huko. Mungu alikuwa anatarajia kwamba kwa sababu nilikuchagua na nikakutia mafuta uwe mfalme wa wana wa Israeli, hivyo utakuwa unatii vile ninavyokuambia. Mfalme Sauli alikataa. Wakati alienda kufanya hiyo kazi, alifanya hiyo kazi kadri ya matakwa yake, lakini sio kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naye Mwenyezi Mungu alipomwangalia akamkataa. Biblia inasema ya kwamba Samuel akamulilia sana Saul, akasema ya kwamba tafadhali Mwenyezi Mungu, wacha huyu mtu akae. Lakini Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba mimi kwangu nimemkataa, nimereject ufalme wa Saul. Alipokataliwa na Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba ufalme wake ukafika hapo. Kwa hivyo rejection huwa iko na limitation. Wakati wote kunaikia rejection ama kukataliwa, ni lazima experience failure katika maisha yako. Ni lazima experience failures katika maeneo mengi katika maisha yako. Biblia inasema namna gani katika mstari wa 26? And Samuel said unto Saul, I will not return with thee, for thou hast rejected the word of the Lord, and the Lord has rejected thee from being king over Israel. Samuel akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Tunaona ya kwamba Saul, upande wa Saul anakataa, kuna kitu anakataa, naye Mwenyezi Mungu upande wake kuna kitu anakataa. Na katika huko kukatana, ufalme wa Saul ukafika hapo. Na yale mambo yaliyomfuata ni mambo mengi kwa sababu ya hiyo rejection. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba nimekataa uwe mfalme kwa sababu ya wana wa Israeli. Wakati tunanena kuhusu rejection ni yale mambo yanayokuja ili kukukataza usikue vyenye ulikuwa unakusudiwa na Mwenyezi Mungu uwe. Haleluya. Watu wengi hapa walikusudiwa wawe watu wa hali ya juu. Lakini unakuta ya kwamba katika ufalme wenye tumezaliwa na vile tumezaliwa, unakuta ya kwamba kuna mambo yamekufanya usikue hivyo. Hayo ndiyo yale mambo nataka tuone siku ya leo, na ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Haleluya. Rejection, kukataliwa. Rejection may keep a sinner from coming to God for salvation. Kukataliwa kunaweza zuia mtu asikuje kwa Mungu milele. Unakuta ya kwamba mtu ana haja ya Mwenyezi Mungu, but because he or she is rejected, inamzuia asikuje katika salvation.
Rejection is one of Satan's most effective forms of operation. Rejection ama kukataliwa ni silaha moja ya shetani ya kukandamiza watu. Kama kuna silaha kali ya kukandamiza, ya kukuoppress, iite rejection. Rejection inaweza fanya mtu ako na vitu vyake, lakini kuna vitu vingi hawezi kula. Rejection inaweza kufanya mtu ameoa mke mzuri, lakini hafurahi kamwe. Akiingia kwake hivyo, akikutana uso anakasirika, wanakasirishana mwaka. Rejection inaweza kufanya mume wako akitoka mbali, akikuja hasira inaingia. Rejection inaweza fanya hata kama mmefanya ndoa ya hali ya juu, unakuta siku moja rejection inaharibu hizo ahadi zote. Kukataliwa. Bwana asifiwe. Tunasema ya kwamba rejection huwa inakataza mpaka watu wasiweze kukuja kwa Mwenyezi Mungu. Rejection may keep a sinner from coming to God for salvation and Christians from reaching his or her full potential in God. Just imagine rejection. Rejection can keep you away from coming to full potential in God. Unakuta ya kwamba unaweza tumiwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza fanya kazi ya Mwenyezi Mungu, watu wanaokoka maelfu. Lakini kwa sababu katika mizizi yako kuna kitu ambacho kinaitwa kukataliwa, unakuta kuna mambo mengi wezi. Unakuta mtu ameitwa bishop, amewekwa mafuta. Lakini kwa sababu katika msingi wa kifamilia kuna mizizi ya kukataliwa, unakuta along the way ya kuhudumu njia kumtumikia Mwenyezi Mungu, unakuta imeisha. Rejection. Rejection. It breaks and it prevents normal and harmonious relationships between family members. Huwa inaharibu mambo yale yanatakikana katika watu wa familia, marriage partners, fellow workers, friends, mambo kama hayo. Rejection. Tunasema ya kwamba mizizi ya kukataliwa. Mizizi ya kukataliwa katika jamii. Mizizi ya kukataliwa ndani yako inaweza kukufanya ndani ya family members unakuta hakuna furaha. Unaweza kuta unatoka hapa ni wakati wa Christmas, mnaenda nyumbani kukutana na brothers na sisters. Lakini mkifika huko badala ya sherehe ni kesi. Mumeenda kufanya kesi. Mnakaa chini unakuta ya kwamba mmegombana. Hakuna kusikizana, ni kuchukiana, na mmekaa miaka miwili, wengine miaka mitano kabla mkuje nyumbani. Haleluya. Yaani rejection ndio silaha ambayo shetani anatumia kuoppress wanadamu. Rejection inaweza kukufanya unatoka hapa unaenda nyumbani na unabebea mzazi kitu. Unapofika nyumbani unakuta kuketi chini mmeanza kukosana. Unakuta anaanza kuongea, sasa mliniachilia mkafanya hivi, unakuta mmeenda kufanya kesi. Mpaka unasema hata sitamaliza siku zenye nilikuwa niatarajia kumaliza hapa. Wacha nirudi.
unaweza kuta ya kwamba katika familia ama katika jamii unakuta ya kwamba hakuna watu ni kuchukiana. Kuna watu wanakaa chini ya kusema ya kwamba hatutaki mtu fulani, na wanakaa na wazazi, hatutaki dada fulani wetu, hatutaki mtu fulani. Kwanza ukijaribu kujiinua labda kidogo katika familia, unakuta ya kwamba wewe ndio unakuwa rejected sana, unashindwa na ni kwa nini na tuko brothers na sisters? Ni kwa nini na tumezaliwa tumbo moja? Rejection, kukataliwa kunaweza kufanya kazi kama hii. Unakuta mtu ako na furaha katika jamii, mke ako na furaha ama msichana ako na furaha miaka yake yote kabla hajaolewa. Akiolewa kuanzia hapo anakuwa oppressed. Na Biblia inasema ya kwamba yule mtu ambaye amempata mke amepata kitu cha kizuri ama cha dhamana. Ni lini kitu cha dhamana kimekuwa ni kitu ambacho ni cha kukugandamiza? Mizizi ya kukataliwa. Hii mizizi ya kukataliwa katika jamii, unaweza kuta ya kwamba umelea watoto wamekoma, wamefikisha miaka 30, wamefikisha miaka 40, lakini hakuna mmoja anatoka huko nyumbani. Vyenye ulikuwa unawatarajia wakifika 30 wapate familia wakuondoke, unakuta bado wanaenda kazi, wanarudi kwa kule. Na ni kijana wa miaka 35, wa miaka 40. Rejection bado inaweza fanya watoto wako wamebarikiwa, wameandikwa kazi, wamepata kazi, lakini kwenye wakienda hivi kurudi ni shida. Na wakirudi ni kesi, mnakuja kugombana nyumbani. Rejection. Kwa hivyo tunapouzia mambo kama haya ni mazuri sana katika jamii, huwa yanachangia pakubwa katika kuelimisha maisha ya Wakristo vyenye tunastahili kufanya, tujue yanatoka wapi. Ni vipi tunaweza overcome mizizi ya kukataliwa. Haleluya. Hii mizizi ya kukataliwa katika jamii, unakuta hamwezi agree kitu chochote. Sikizeni wapendwa. Maybe muna focus katika goal moja. Mnataka kusema ya kwamba katika familia, katika jamii kwenu nyinyi na wazazi, mnataka mnunue shamba iko pale ama mjenge. Lakini kuketi chini msikizane, muwe na agreement, muagiri ya kwamba tunafanya hivi. Yaani nyinyi nyote mnataka hivyo ndio. Kila mtu ako na idea, tunataka tununue ile kitu. Kwa hivyo nyinyi nyote mko na focus moja. Lakini wakati mketi chini hivi muongee, unakuta ya kwamba hamuagiri. Rejection ni hatari. Bwana asifiwe. Tunasema ya kwamba rejection may keep a sinner from coming to God for salvation. Mtu anaweza kuwa anampenda Mwenyezi Mungu, kama hivyo dada yetu huyo mgeni anasema ya kwamba nilikuwa nataka kukuja. Unaweza hata kuhubiri pahali, ukute kuna mtu anasikiza hilo neno na anataka kuja kwa Mwenyezi Mungu aokolewe. Lakini unakuta kutoka hapo kuna uoga, kuna kitu kinamgandamiza, kuna forces zingine zinamuoppress. Hapana, usiende. Tafadhali usiende. Unajua ni watu wangapi wanashindwa kuja kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya rejection. Kueleka, kukataliwa, kujikataa, kukataliwa na dunia. Hivyo na nena mambo machache ili tuone chanzo na mizizi hii inatoka wapi. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo labda kuna mtu wako ndani yetu na huwa anakuja mara nyingi, anampenda Mwenyezi Mungu. Unaweza kuta mtu amekuja kanisani miaka 5 lakini hajawahi okoka. Hawezi kubali. Uoga. Mimi niende pale nikaokoke. Rejection. Roots ziko ndani yake, imekita mizizi. Haleluya.
tunasema ya kwamba Mkristo anaweza kuwa ameokoka. Unasikia mtu akisema ya kwamba mimi venye ninajijua ninaweza kukosa sifa, ama ninaweza kukosa praise, venye ninajisikia. Ni kujisikia anajisikia, lakini kutenda ni jambo lingine. Unakuta ya kwamba hawezi kamwe. Potential ya kumsafu Mwenyezi Mungu inakuwa limited na inakuwa oppressed. Bwana asifiwe. Unakuta mtu ako na haja ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kuna spirit, kuna force inamuoppress. Niki otosho umagako. Kuwa na full potential ya kumsafu Mwenyezi Mungu unakuta hakuna. Kwa hivyo ni vizuri kutoraumu watu unapoona hawana nguvu. Siku ya leo nataka tuone mambo haya ili tuweze kusimama imara na kuweza kuwasaidia wengine na kuweza kuwa na ukombozi. Bwana asifiwe. Unakuta kuna mtu anampenda, sijui kama ushakuta watu ambao wanauza labda pombe, ni wasichana ama wamama. Lakini ukisikia akianza kuimba nyimbo za Mungu, hata hapa huwezi pata mtu wako na sauti kama hiyo. Haleluya. Tumpige Bwana Yesu makofi. Lakini kutoka huko apige hatua akuje katika wokovu. Uoga. Oppression. Rejection, kukataliwa. Unakuta mtu akiambia watu maneno ya Mungu, mzee akiwa ameketisha vijana wake anapatia watoto mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini wakikuja kanisa yeye anaachwa huko. Oppression. Mizizi ya kukataliwa. Haleluya. Unakuta ya kwamba, sikizeni wapendwa, katika jamii, katikati ya mume na mke, kile ambacho una expect upate kwa mke wako, kwa mume wako, haupati. Unapata kitu ambacho kinaitwa sorrow, yani huzuni, hofu. Ni katikati ya mume na mke, pahali ambapo Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba ame command blessings, ame command happiness, ame command fulfillment. Just imagine rejection. God. Wow. Rejection ama kukataliwa ni silaha ambayo shetani anatumia ili usikakue venye Mwenyezi Mungu alikuwa anatarajia ukue. Unakuta ya kwamba ni katika jamii, ni katikati ya mume na mke, lakini kuna kucha uoga. Unakuta mtu akisema ya kwamba mimi ninakuwa na uoga katika jamii, ninakuwa nimekatabizwa na uoga. Unakuta mtu kuna mambo hawezi, yani ati ni uoga baina yake na mke na mume. Ati kuna mambo, na ujue ukiwa na uoga kuna mambo huwezi fanya. Kama hivyo dada anasema kwamba nilikuwa na uoga, singeweza kusimama katika madhabahu. Kwa hivyo ni uoga ulikuwa unamsimamisha si kuja katika madhabahu. Hivyo unakuta katika jamii, unakuta kuna uoga. Unakuta katika jamii kuna uoga mwingine hapo. Tunasema ya kwamba unakuwa insecure. Insecurity inakusubua. Ukiwa wapi ama wapi, unaanza kufikiria vile mume wako anaweza kuacha, anaweza kufa, anaweza kuwa na mke mwingine. Umebarikiwa ndio, lakini ndani yako kuna fikra, kuna kugandamizwa fulani, kuna oppression fulani na sio kupenda. Mpaka inapelekea kwamba mume akikuja nyumbani unakuta hiyo reaction ya hizo fikira ameweza kuzifanyisha kazi. Wow. Yaani mtu hajakasirishwa, hasira inatoka bali, inatengenezwa na shetani na iko na mizizi ndani yangu ama ndani yake. Haleluya. Ni nini ambacho kitamaliza, kitang'oa hiyo mizizi?
Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba katika familia, katika jamii, watu wanakuwa ni watu wa hasira, emotional. Mtu akikasirika anaweza toka hivi aende siku 3 na akirudi anarudi akiwa mpole na anasema hata nilikuwa pale, yaani hasira zikiisha anarudi normal. Watu wanakuwa emotional, na hicho kitu kumbuka kiko na mizizi. Bwana asifiwe. Unakuta katika labda ni katika kazi, watu wenye mnafanya kazi nao, labda mmeajiriwa, labda ni walimu, labda ni katika shamba, lakini unakuta kuna mtu kazi yake ugeshokia. Yaani mkitenda jambo, yeye anaona kama mnamchukia. Anaona kama anachukiwa na watu wote. Akiona mkiongea pale mkishaka kidogo, anaenda akiangalia anasema, ni mimi tu anasekenya. Sijui kama mshakutana na watu kama hao. Na sio kupenda. Mizizi ya rejection. Rejection. Bwana asifiwe. Unakuta mtu amesimama pahali ili asalimie watu wote, anataka asalimiwe na watu wote. Ukikuja tu na haraka zako ukose kumsalimia, hilo jambo linamsumbua usiku na kesho kutwa, unakuta amesumbuka kabisa. Ni kwa nini fulani alikosa kunisalimia? Na wewe hauko huko, ulimalizana na ukaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Unakuta katika kazi, labda wafanyikazi, kuna mtu hataki kuambiwa kitu. Hata akifanya jambo lolote usimwambie kitu. Usimcorrect. Ama umwambie, yeye anataka tu aseme. Hata ukiona anakosea, mnyamaze aseme mpaka amalize. Mshakutana na watu kama hao? Yaani hata mlimzoea. Akikuja tu mnanyamaza kwa sababu sasa radio imekuja. Yeye ndiye aseme, watu wengine wasiseme. Bwana asifiwe. Unakuta watu wengine, ninataja baadhi ya mambo ili tuweze kuona ni namna gani. Unakuta katika marafiki, unakuta mtu mwingine, marafiki wale ambao ni wake, unakuta wewe huwezi kuwataka. Unaona wale watu ambao huwezi kutaka kutembea na wao. Vijana wengine wako huko wamenyoa kukuta, wako na rasta moja mrefu hivi na nyingine. Unakuta yeye hao ndio marafiki wake, ndio mabesti. Wale wa mama wanakaa huko, wanakaa kama wachawi, ndio unaona anatembea nao. Na sasa mko na yeye ama ni colleague. Lakini akikuja na kirafiki yake siku moja, unasikia uoga. Macho ni red. Bwana asifiwe. Hivyo mwingine unakuta ya kwamba hana marafiki. Akikuwa na marafiki siku 2, siku ya 3 utasikia gume zikipitania hewani. Gume. Rejection. Roots of rejection. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nini ambacho kinaleta haya mambo? Ni nini chanzo cha haya mambo? Ni nini hicho? Rejection, kabla tuingie kuangalia haya mambo, huwa inaharibu sura ya Mwenyezi Mungu ndani yako. Yaani wako the image of God in your life inakuwa distorted. Rejection. It also distorts our image of God as a loving heavenly Father who loves us. It also distorts our image of God. Unajua Mungu anatupa tuwe na sura yake. Unakuta ya kwamba mtu ni Mkristo lakini hata ajipake nini, hana sura ya Mungu. Sio sura hii tu ya nje, mpaka sura ya ndani. Image, the likeness of Jesus.
Unakuta siku ya leo ninahubiri sana, lakini ukijaribu kutafuta sura, na huyo mtu anafanana na nani? Unakuta hakuna. Unakuta labda yule mzee. Mnamjua yule mzee mwenye anakaa kwa giza? Mwenye hakuzaliwa. Ni kukucha alikucha. Unakuta hiyo image imekuwa distorted na ni rejection. Rejection ni hatari. Ni hatari. Bwana asifiwe. Hivyo. Ni kwa nini? Unakuta mtu ni mrembo. Unakuta mtu amejiongeza vitu zote ili awe mrembo, lakini hakuna sura ya Mungu. Anajaribu kutafuta fashion zote za nguo. No sura, image, the image of the Father. Hakuna. Ni kwa nini watu wanakuwa hivyo? Ni kwa nini tunagandamizwa hivyo? Hallelujah. Okay. Rejection huwa inaharibu mpaka mwili, body, soul and spirit. Unakuta ya kwamba rejection affects the whole person, spirit, soul and body. Unakuta ya kwamba kuna magonjwa ambayo unapitia na sio ya kukosa kuona daktari. Hayo magonjwa sio ya environment kuwa baya, ni magonjwa yanatokana na kukataliwa, kujikataa. Unakuta mtu akisema ya kwamba mimi sitafanya kitu hili jambo Mwenyezi Mungu alimuumba akue. Unakuta mtu akisema ya kwamba mimi sitaoa, hivyo ni kusema ya kwamba ana curse. He curses the fruits of her womb. In other words, aliupo azae mpaka mfalme. Na anasema na ndiye tikahika na mimi siwezi olewa. In other words, anasema mbegu zenye Mwenyezi Mungu alizitengeneza kutoka mbinguni zikuje ziingie ndani yake, zikataa. Rejection ni hatari. Watoto wenye Mwenyezi Mungu aliwaumba ili wakamuita mama, anasema hapana, mimi bila kujua. Baraka ya mke mwenye alikuwa atoke mbinguni, kwa sababu mke ni zaidi ya rafiki, mume ni zaidi ya rafiki. Mwenyezi Mungu alimtengenezea mbinguni. Unakuta mtu akifikiria kwamba na mimi sitataka kuolewa, na mimi sitataka kuoa. Ni kwa hayo mambo yanatoka wapi? Hallelujah. Nataka tusome neno moja katika kitabu cha Proverbs ili niweze kuingia katika kuangazia mizizi inatoka wapi ya rejection, na tutabarikiwa sana. Proverbs chapter 18 verse 14. Proverbs 18:14, please tusome. Biblia inasema roho ya mtu, the spirit of a man itastahimili udhaifu wake, will sustain his infirmity, bali roho iliyovunjika, but a wounded spirit, nani awezaye kustahimili? Who can bear? Bwana asifiwe. Amen. But a wounded spirit, who can bear? Roho ya mtu itastahimili udhaifu. Kazi kubwa ya rejection ni kuharibu your spirit. Number one, the work of rejection is to oppress, is to destroy your spirit. Na Biblia inasema ya kwamba kama spirit ama roho wa mtu ukiwadamizwa, huyo mtu atawezaje kustahimili udhaifu? Unakuta mpaka unajikasi. Wewe watu wengi ni kujikasi. Labda wewe ni product ya mdomo wako. Wewe ni product
ya maneno ya mzazi wako. Wewe ndio ulijiroga wewe mwenyewe, kwa sababu your spirit ikikuwa weak, wacheni niwaambie, hakuna pahali unaweza enda. Bwana asifiwe. Amen. Unakuta ya kwamba mtu ni mwanaume na amezaliwa vizuri, lakini mambo yake yote akioa anataka kukaa style za mwanamke. Haleluya. Mshaona kitu kama hiyo? Tutawaombea siku ya leo, lazima tutaomba, msijali. Wengine simu unaona wanatia vitu mpaka huku. Hayo mambo yanatoka wapi? Msichana anaolewa vizuri na alikuwa anataka abarikiwe na mume. Akifika huko, fikira zake zote ni kuona ya kwamba alikosea njia. Ni kuona ya kwamba huyu ni mnyama. Hayo mambo huwa yanatoka wapi? Bwana asifiwe. Okay. Tutaangalia mambo 10, lakini siku ya leo tutaona hata kama ni mawili tu peke yake. Tuone mathina macio maumaga kuniki gitumaga andu makorwo guo. Unakuta uliangalia msichana ukaona smile hiyo, hii smile inatosha, acha nipeleke. Wacha nitafute buzi. Ulipompeleka nyumbani na ukapeleka buzi, ni kama ulinunua buzi ukapeleka yeye huko. Ni kama buzi ya miguu. Hapa kuna buzi. Ni nyiki. Bwana asifiwe. Number 1. Jambo la kwanza lenye linaleta rejection. Kwa hiyo tumeanza kusoma sasa. The manner or timing of conception. Nitawaambia vizuri. Njia ama mpango wa kuzaa ama wa kutunga mimba. Haya. Njira ya uciari guciara mwana na ule mwana ucio ndio yohirwo. Vile huyo mtoto, hiyo mimba venye ilitengenezwa, the manner or timing of conception. Kwa hivyo hili somo ambalo litatufunua macho sana. Number 2, in a mother's womb. Hayo ndio mambo ambayo tutaangalia. Number 3, a baby not being bonded to a mother. Wateni tuangalie hapo kwanza. Unaona mtu amebadilika na unampeleka mpaka kwa chief. Ushapeleka hapo kwa chief? Ulikuwa na kampanga, utampeleka kwa chief. Aanze kununua chakula. Unakuta watu ni familia, lakini mpaka wanapelekana kwa chief. Na hakuna mtu anaweza tatua shida zao wawili. Hakuna. Unaona kasichana ni kazuri sana, nywele iko huko. Lakini kakiingia kwake kwa nyumba, kakiwa kaipapa hivyo, kako na ukali. Ni kakali, kakianza pelele utakufa haraka sana. Unasikia kitu ya mwisho, kijiko. Hujui haya mambo mengine ni gani ametaja. Maji. Unasikia tu maneno ya mwisho. Kengine ni kebaba kakinyamaza hivi. Utajaribu kukafikia, hawezi fikia huo mwani. Hayo mambo yanatoka wapi? Number 1, the manner or timing of conception. Okay. Bwana asifiwe. Hivi ni kusema ya kwamba tupelekane. Wakati mtoto anapozaliwa ndio tunaita timing of conception. Unakuta watu wengi watoto wanazaliwa bila kuwa na timing, ama tuseme out of
wedlock or rape, ni vizuri fikira zetu zifunguke. Kwa hivyo kuzaliwa kwa mtoto huwa kunachangia sana vile atakuwa huko akiwa mzima. Kama mtoto anazaliwa bila kutakikana, bila amekuja kigafra, sikizeni wapendwa. Umesikia kwamba kuna uja uzito. Unaanza kusema ya kwamba hausemi hata kwa mdomo, lakini kwa fikira, huyo mtoto amekuja, siku anatarajia jambo kama hilo. Hiyo tu peke yake, huyo ndio atazaliwa, lakini duniani ujue umeleta shida, umeletea watu shida. Wakati wowote mtu anakataliwa akiwa katika tumbo ya mama yake, ama anakuja bila kuwa na mpango, huwa anakataliwa. Unakuta ya kwamba kuna mtu mpaka anasema kwa kinywa chake ya kwamba na siku anatarajia ujauzito hata kidogo. Hebu fikiria uko hapa ndani ya hii nyumba, ulikuwa umealikwa venye tumealikwa na Mwenyezi Mungu, na mwenye ametualika labda pale kwa mlango, ukiwa pale nje venye unaitwa jina yako, labda unaitwa Jerry, unaitwa Wachuku, unaitwa Kamau, usikie mtu akisema hapa ndani, na siku nataka Kamau akuje, na uko na hapa nje, huwa unasikia namna gani? Wewe piga tu hiyo picha. Kumefungwa milango pale, mko ndani. Mimi ni mchungaji hapa, usikie nikiambia baba Kome tukiwa hapa nje, kwani hata mama wa gari amekuja. Na siku anataka mama wa gari akuje. Hiyo tu peke yake itakuwa pia nimekataliwa. Na hata kama tutakufukulia na uishi hapa ndani, obvious utakuwa tumekukataa na ulikataliwa. Naye mtoto anapozaliwa nje ya ndoa ama nje ya mpango, na ndiposa ni vizuri sana kama watu wa Mungu kuwa na sikizeni wapendwa, sikizeni na mnisikize vizuri. Hii ni ya ndoa, ni ya watu ambao wako katika ndoa. Ni vizuri kuketi chini kama familia na kuambiana kwamba ni watoto wangapi tunataka. Kuna watu huwezi kaa chini na wao, hear this, umuulize ya kwamba na ungetaka tukue na watoto wangapi, anakasirika. Tirada fare kwa dogo tiaga. Tiga kore aishite na boxa abakuti. Tirada fare. Ahirisha safari. Kama hamwezi keti chini na mume na mke kwa upendo, na tukitaka tuwe na watoto wangapi ama watatu, ahirisha safari. Kwa sababu tunasema ya kwamba mtoto ambaye hajapagiwa huwa amekataliwa, na huwezi jua atasaliwa vizuri, lakini ndani yake subconscious imerekodi, mimi sikuwa natakikana duniani. Hizo fruits hautaziona. Wacha huyo mtoto afike kiwango cha kuoa na kuolewa, ndipo utajua kwamba kuna mbegu. Sikizeni wapendwa, hiyo mbegu ya kusema ya kwamba haukuwa unatarajia uja uzito, utajua kwamba ni mizizi umepata, mizizi ambayo itakuwa mikali. Ndiposa wakati sasa unaona mtu akikusumbua kwa nyumba, hata unapojaribu kumwambia msuluhishe, ndivyo anawaka, mpaka inabidi wewe uzime moto wako, uache wake ukiwa umewaka, kwa sababu yeye anasema twende kwenye tutafika. Ukijaribu kuenda kwa counselor, hakuna suluhisho, kwa sababu mizizi ilipandwa wakati wa conception. Mizizi ilipandwa hapo. Haleluya. Tunasema ya kwamba katika hii hali ya mtoto venye anasaliwa, mtoto anaweza saliwa ama azaliwa wakati hakuna chochote, hakuna pesa,
bad financial circumstances. Unakuta mtoto amezaliwa, lakini mpaka mzazi anasema ya kwamba sasa hawa watoto nimewazaa kwa sababu gani? Wakati unanena mambo kama hayo, ile hasara huwa unapeleka dunia haujawahi iona. Wakati unasema hivyo, dunia already inamkataa huyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mizizi ya kukataliwa, timing ya kupata mtoto, utamlea vizuri na huwezi jua, lakini huyo mtoto wakati atakuwa mtu mzima, dunia imemkataa, mambo yote yamemkataa. Mwingine hata hawezi kuingia kwa ndoa. Unasikia mtu akisema ya kwamba mimi siwezi olewa, mimi siwezi pata watoto. Unasikia mtu akisema hivyo. Hiyo inamaanisha ya kwamba huyo mtu ako na mizizi ya kukataliwa kutoka kitambo. Ni nini ambacho kinaweza ng'oa mizizi kama hiyo? Unakuta ya kwamba mtoto amezaliwa bila mapenzi, bila matakwa ya mwenye kuzaa. Hawa watu, acha nikwambie, huwa wanakuwa ni watu wamekataliwa na dunia sana. Hao ni watu wamekataliwa. Na ndiposa nimewaarifu hivyo wa mama, please, na wazee. Kama hamwezi keti chini, mpange mipango ya watoto. Sikizeni. Kama hawezi kukubali kupelekana na bibi yako hivi hospitali, mwende kliniki na mrudi pamoja. Kama mmoja wenu hawezi kubali, ujue ya kwamba wewe ni chanzo cha mambo mengi hatari. Kwa sababu watoto, hali ya kuzaliwa huwa inachangia sana katika maisha ya mtu. Hali ya kuzaliwa, venye ulizaliwa, venye katika nyakati za conception. Mtoto anaweza zaliwa akiwa mdogo, mpaka watu wanasema ako katoto kalikuwa kadogo sana akajafikisha kilo 1. Mpaka mzazi anaanza kukahurumia huyo mtoto katika hiyo hali, yani too young, not ready. Mtoto anakuwa hakuwa tayari. Unaona mtoto kama huyo, kwa sababu mama amemzaa, amemuona, anamhofia anaweza kufa. Unakuta huyo mtu akikuwa mtu mzima, kama hataangaliwa vizuri, unakuta huyo mtu hata akiwa mzee, ukiolewa na mtu kama huyo, unakuta ya kwamba anaogopa kwenda pahali, anaogopa mpaka kifo. Huyo anaweza kukwambia, wacha leo tusiende na kama wacha tuende miguu. Mimi naona kama tunaweza kufa. Yaani unakuta kuna mizizi ya kuogopa kifo katika jamii. Hali ya kuzaliwa inadetermine sana ni vipi mtoto amepatwa. Bwana asifiwe. Baby conceived after losing other babies. Mtoto anazaliwa ama tunapanga kwa sababu katoto ka kwanza kamekufa, ama kwa sababu mtoto mwenye tulikuwa tunataka kuzaa amekufa, wacha tu replace. Hiyo replacement, huyo mtoto atapata rejection katika maisha. Utajaribu kutatua shida za huyo mtoto, unakuta ya kwamba sio, hujui utafanya namna gani. Baby conceived after losing other babies. Hallelujah. Tunaangalia hali ya kuzaa. Kwa hivyo wapendwa, wakati tunajipanga katika hii hali, na tutaangalia haya madogo, lakini kuna mambo mazito sana tutaangalia mpaka usikia kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekufungua macho. Lakini hatutaweza kuyaangalia siku ya leo. Tuangalie vile familia, msichana ama msichana anakuwa affected. Akikuja kwako, hata mkijaribu kusuluhisha nini, yeye hufurahia mkikosana. Hiyo tutaangalia. Lakini tunaangalia katika hali ya kuzaa. Mtoto akizaliwa ili aliplace
ama ajaze pengo ya mtu aliyekufa, huwa ako na shida katika dunia. Kuna mambo mengi sana hataweza kutimiza. Sababu niko na haraka. Jambo lingine katika hii hali ya kuzaliwa ama kutunga mimba, attempted abortion. Unakuta ya kwamba mtu amejisikia kuna ujauzito. Unasikia anasema ya kwamba huyo mtoto ako na fikra, huyo mtoto nitatoa, huyo mtoto nitaua. Una attempt abortion. Hata kama hauta abort. Nataka ujue hivi. Na ukiwa hapa ndani na mama yako mzazi awe pale nje, usikie wakiabiana na mzee na your father, baba yako, ama tugeua John, ama tuue tu James. Sijaribu wacha tujaribu kuwa James. Wewe ukiwa hapa ndani, hawa wazazi kamwe hakuna wakati utawatrust. Yaani wamekukataa, umekataliwa na dunia. Wacha nikwambie, mwenye atakuoa ukiwa hivyo, kama your mother alikuwa ameattempt kukuua, hata kama ni fikira, kama huyo mzazi alikuwa na fikira huyu mtoto anaweza toa, wacha kuuliza shida zingine zinatoka wapi hapa na kwako. Haleluya. Unakuta ya kwamba huyo mtoto akikomaa kutrust mwanadamu hivi, kutrust ni lazima akuwe na shida sana ya kutrust yeyote dunia. Kwa sababu wakati ulisema ya kwamba nani kiapoti huyo mtoto, siku anataka, na ukaenda mpaka kwa daktari ukaambia ikashindikana, nisikize. Hiyo ni chanzo na ni mbegu ya rejection. Rejection huwa zinatoka huko. Nisikizeni wapendwa. Kitu kidogo tu sana. Nataka tu upige hii picha. Hawa worshipers waliokuwa hapa mbele wasikie nikisema ya kwamba na mimi sipendezwi na Mama Jeff, sipendezwi na Mama Pauline, sipendezwi na Peter. Asikie tu nikisema hivyo. Hiyo kitu itamdhuru ama haitamdhuru? Sana. Kwanza nataka ujue ya kwamba katoto kasiku moja kako katika tumbo na mama anasema ya kwamba akienda kwa daktari for checking anaambiwa iko positive, uko na ujauzito. Kustuka tu huko, mimi niko na ujauzito, mimi niko na ujauzito wa John, wa James. Huyo mtoto akianza kukataliwa na dunia hapo, huyo mizizi ya kukataliwa, utakuta ya kwamba acha niwaambie, rejection ni kitu hatari. Rejection hufanya mchungaji ameteuliwa na Mwenyezi Mungu akiwa hapa mbele, anapoteza focus. Una lose focus. Una lose focus. Na sio kitu kikubwa venye tu mama alistuka akisikia hapo na ujauzito kwa mtoto. Unapoteza focus. Hivyo. Hallelujah. Rejection. Roots of rejection. Mizizi ya kukataliwa. Inakufanya uko na kipawa. Unasema ya kwamba mimi nasikia nikishika microphone hivi kuweza kuabudu. Naweza abudu sana lakini kufika hapo huwezi. Hallelujah. Kwa hivyo mambo mengine tunapoona shida ikijaa dunia, mizizi inakuwa imetoka mbali. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu ametupatia hili somo? Kuna mambo Mwenyezi Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Mungu peke yake, nisikizeni wapendwa. Yesu peke yake
ndiye ako na uwezo wa kudeliver kitu kama hicho. Rejection. Hallelujah. Child not desired gender. Unakuta mtoto amezaliwa na mama yake anasema nilikuwa nataka kasichana. Ni mfulana. Huyo amekataliwa na mwenye kumzaa. Dunia imkubali wapi? Hakuna. Atakuwa akiachiliwa kazi pale, unasikia amefutwa. Anaachiliwa pale pengine amefutwa. Unasikia wanapigana na bibi usiku. Unasikia ameiba kitu cha wenyewe. Unakuta anatembea katika maisha yake lakini hakuna chochote kwa sababu alikataliwa. Mimi nilikuwa nataka tusichana na nasikia mama wakisema hivyo. Mimi kasichana, mimi na kapete. Kapete. Hapo unadharau. Kujua kamedharauliwa na dunia. Kamedharauliwa na dunia. Hawa watu unakuta ya kwamba wanajaribu kutafuta identity. Sikizeni wapendwa. Unakuta msichana akiwa kwa shule anajaribu kutafuta identity, anajaribu kutafuta watu wengine wakuje wajaze pengo ya mwenye alisema ya kwamba siku anataka msichana, ndiko nataka kijana. Unakuta ya kwamba spirit ya lesbianism ikijaa shule, watu wanashindwa, na ni kwa nini hawa watoto wetu wako hivyo? Na ni wewe ulipata hiyo pegu. Ni wewe? Issue root si rejection. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tusome Psalms 139 verse 14. Kuanzia siku ya leo kuna ukombozi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kuna deliverance. Niko na uhakika. Kuna ukombozi. Nasema namna gani? Psalms 139 verse 14. Hebu nikuulize. Labda Mungu amekupakia vijana wawili. Na kama ningekuwa na vijana hapa ningekuwa na mfano mwema sana. Two boys. Na amewaweka kwa line wakiwa blessing. Wewe ukiwa mama ama mzee wenye mnabeba watoto, kwa sababu familia ndio ina hiyo majukumu ya mtoto, unakuta tukisema ya kwamba lakini sisi najua hatupendi vijana, sisi tunapenda wasichana. Hao kwa sababu wako Mungu alikupackage ukiwa na watoto wako wenye watakuita mama. Sasa you are casting the fruit of your womb. Wacha kuuliza huyo mtoto akizaliwa kwa nini anakunywa pombe na huo uko hapa kwa hali ya juu. Wacha kuuliza. Wewe ndio umecast the fruit of your womb. Asisi na unawaambia wale watu wanamjua Mwenyezi Mungu, wanaotaka baraka iende kutoka generation mpaka generation. Kwa hivyo vyenye tumekutana, Mungu akitubariki na watoto wawili ama watatu ni sawa. Tutafurahia wenye yeye anataka. Sio kuchagua cheta. Haleluya. Sasa angalia umeua wakapi? Umereject watu wakapi? Umereject wakapi? Maybe Mwenyezi Mungu alikuwa kuongeze kijana mwingine. Lakini huyo kijana akakuja ikabidi akufe. Kuna mwenye unakataa na kufa immediately. Kuna mwenye unakataa hawezi kufa lakini maisha amekuwa rejected. Fruit of rejection, wacha niwaambie ni hatari. Kwanza wacha tukiikia katika maisha ya mume na mke na wako na watoto na wanapigana kila siku. Ile hatari inakuta hawa watoto. Tuikia katika kipindi cha mume na mke na huyo mume akikaa kidogo analeta bibi wa pili, vile hawa watoto wanakuwa na roots
za rejection. Wakijaribu kusimamisha ndoa zao hakuna. Hallelujah. Kwa hiyo tunasema child not desired gender. Later, child can reject their male female identity. Unakuta mtoto amejichukia, anajiangalia kwa kioo hivi akiona yeye ni boy. Kuna watu wanasema hata hawataki kujiangalia kwa kioo. Mzazi kutoka huko. Na mtoto hajui. Unakuta mtu anachukia vile ameumbwa. Kuna kijana tulikuwa na yeye na alipokuwa mtu mkubwa, yani alikuwa anafanya kazi za wamama zote, kushona vitambaa. Kazi yake ilikuwa ni ya kushona vitambaa. Ananunua hizi mareso, moja anajifuga hapa mpaka chini na ingine anajifuga anabakisha tu kauso. Na alikuwa ni mshonaji hatari wa nguo. Mimi sijai kutana na mwanamke na mwanamume mwingine kama huyo. Mpaka kasauti anajaribu kukabadilisha. Mienendo yake yote ni ya wamama. Marafiki wake wote ni wa wamama. Hata ukimwambia kitu ni lazima angeambiwa mama. Alikuwa hatari. Hivyo. Kwa sababu hii mambo yanatoka katika mimba. Wacheni niwaambie. Huwezi pata nyasi hapa, lakini ikitoka itoke ikiwa mahindi. Huwezi sema na siku nataka kijana. Huyo kijana atokea akiwa mzuri na haukuwa unamtaka. Roots za rejection. Kwa hivyo unakuta kwamba katika jamii, katika familia, unakuta watu ni kutaabika. Ni namna gani tutaweza kung'oa mizizi hiyo ya rejection. Bwana asifiwe. Hallelujah. Biblia inasema namna gani? 139 verse 14. Biblia inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu. Matendo yako ni ya ajabu. Na nafsi yangu yajua sana. Na nafsi yangu yaelewa ama yajua sana. Bwana asifiwe. In other words, you are fearfully and wonderfully made. Lakini unakuta ya kwamba mtu anakataa identity. Mimi afadhali ningekuwa msichana. Mimi afadhali ningekuwa. Unakuta mtu mpaka anaweka hizi vitu. Unakuta mwingine mpaka rangi. Identity. Biblia inasema namna gani? You are fearfully. Kwa nini hiyo identity unaikataa? Sio wewe unaikataa, ilikataliwa kitambo kabla hujatoka kwa tumbo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaponena kuhusu rejection, nataka uone vile sisi ndio chanzo cha mbegu nyingi na mizizi ya hatari. Rejection huwa inatoka kutoka generation mpaka ni kitu inaweza kuwa inherited. Rejection. Unaweza pata mtu ni akona leadership ya hali ya juu, lakini akikuja mbele za watu wa Mungu ama mbele za popote pale anaongoza, materials zinakosa. Potential yoyote akonayo inakosa. Hallelujah. Hivyo ndivyo rejection inafanya kazi. Baby not being bonded to its mother. Delay of early bonding. Mtoto kutoshikana na mzazi. Labda kwa njia moja ama jambo lingine, labda mtoto anakuwa mgonjwa, analazwa hospitali huko kando na mama akiwa chini ya miaka 2, ama naye mama anakuwa kando. Huyo mtoto, acheni niwaambie, kama kuna maisha ambayo itaharibika, huyo about tunasema long absence of mother during the first 2 years of life. Wacheni niwaambie kile kinateteka. The ability to trust and the ability to know that they are treasured
and have the identity which God has given them can be damaged. Kujua, the ability to trust. Kuwa na trust ni ability huwa tunakuwa nayo. Nisikizeni hapa. Ukiambia mtoto akuje hapa ainue hii speaker, hana huo uwezo. Trust, mtu anaweza kuwa ni mtu mkubwa, mtu anaweza kuwa ni pastor, mtu anaweza kuwa ni bishop, but the ability to trust hana. Kwa sababu hakubonde na mzazi. Ability ya kujua, hiyo ni jambo la maana sana kulijua. Yaani mtu mwenye hana uwezo wa kutrust. Hana. Kama vile unaweza kosa uwezo wa kuinua ile speaker ukiwa peke yako. Yaani mtu tari hoti wa kuitekia, ndari mtu akitekia. Yaani hana hicho kitu. Ndari hoti hicho. Kwa hivyo wakati tunanena kuhusu roots of rejection, unakuta mtu unaweza taka atrust mke wake, hana uwezo, atafanya nini na hana? Kujitrust ya kwamba ajue ya kwamba mimi niko na potential, ninaweza fanya jambo hili ama lile. Unakuta ya kwamba anajificha. Akiambiwa atokee hapa, anaona kama watu wanamuona, anaona kama watu wanaona udhaifu wake, akaona tamaa. Yaani hana uwezo wa kujitrust. Very serious. Rejection. Roots of rejection. Kubodi tu na mzazi. Bwana asifiwe. The ability to trust and the ability to know that they are treasured and have the identity which God has given them can be damaged. Unakuta hiyo ability imekuwa damaged. Kwa hivyo unaweza kuta mtu ni mrembo sana, but the ability to trust you, the ability, nguvu ya kutrust mpaka nyumba ya Mungu. Unakuta mtu anazunguka makanisa mengi kwa sababu hana uwezo wa kutrust watu wote. Hana uwezo mpaka wa kutrust wazazi wake. Hana uwezo, yani ni kitu ambacho hana. Wakati mtoto anasaliwa vizuri, kuna vitu vinatendeka, vinaumbwa ndani yake kwa sababu ya kuwa na mzazi. Kuna vitu vinatendeka ndani ya mtoto kwa sababu ya kuzaliwa na njia inayostahili. Kuna vitu zinakosa immediately wakati unaanza kufikiria, na huyo mtoto ningemtoa tafadhali. Ningeabuti huyo mtoto. Sasa atakuja na sichalea. Kwa hivyo hata kama atakuja, subconscious imerecord, mimi nimechukiwa sana. Mimi kwanza nilikuwa nataka kuuawa. Wacha niwaambie, tabia zingine mnaona na watu. Unakuta mtu hana huruma. Unakuta mtu akisema, mimi ndiye niliua huyo na nikaficha pale. Mliona mwingine juzi, anaongoza maaskari awapeleke hapa, niliua watoto nikazika hapo. Kuna wengine nilizika pale, kuna wengine nilizika pale. Sio kitu kingine, roots of rejection. Ni hatari. Kama kuna uchawi mbaya, mimi penye nimefika, kama kuna uchawi mbaya, rejection. Kukataliwa, koreko. Rejection ni hatari. Rejection, kukataliwa ni hatari. Unakuta unakataliwa na mzazi, anakubalisha dunia ikukatae. Unakuwa mtumwa, hata ukiwa na vitu zako, bado unabaki kuwa mtumwa. Unaweza zunguka Kenya mzima ukitafuta pahali pa kusimama ufanye kazi, lakini rejection, roots za rejection zinakwambia hapana, hapa huwezi simama. Haleluya. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kutokuwa na kule kushikana katika miaka ya mbele na mtoto huwa inaharibu uwezo wa kuamini watu. Uwezo wa kujua wao ni watu wa dhamana. Unakuta mtu unashindwa, ni kwa nini huyu mtu anakaa hivi? Yaani unajaribu kumuonyesha potential na dhamana yenye iko ndani yake, lakini haoni. Ukimwambia, "Oi tafadhali, si tukae hivi," yeye hajui hicho ni kitu cha maana. Kwa hivyo kuna vitu zilikuwa damaged ndani yake.
Bwana asifiwe. Uwezo wa kujitabua. Unajua watu wengi sana hawajitabui. Haleluya. Isaiah 49 verse 15. Kwa hivyo tumeonelea introduction, tumeona kwamba msingi wa kukataliwa huwa unasababisha mambo mengi. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu atatupatia nafasi ili sasa tuweze kuingia vizuri, tujue vizuri ni vipi tunaweza kuwa delivered, ni vipi mtu anaweza kuwa healed. Sasa mtu ajielewe. Sikizeni wapendwa. Unaweza kuta ya kwamba mtu mwenye anasafa kwa sababu ya rejection, akikukuta mkiongea na watu pale, labda yeye ni mama, mnaongea, uko na watu ndani ya nyumba ya Mungu, akikukuta ukiongea na brothers kama watano, anaanza kukufikiria na huyo mama labda akue yeye ni msherati, kwa sababu yeye rejection inamuonyesha awe separate, awe kabisa akiwa peke yake. Unakuta mzee kwa sababu ya rejection, akikuona tu mkisalimiana na watu wengine hivi na uambia asante, ukienda na kugobanisha sana, anakwambia mimi unioni kama mimi ni mtu, ni wanaume tu, unaona, kwa sababu yeye ako na hiyo hali na mizizi ya kukataliwa. Isaiah 49 verse 15. Biblia inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Lakini mimi sitakusahau. Kwa hivyo tunapoanza kujua haya mambo ya kwamba Mungu ndiye ako na uwezo wa kukomboa, rehema za Mwenyezi. Wacheni niwaambie wapendwa, kuna watu ambao unastahili kuwahurumia sana ukiwaona. Kuna magonjwa mengi yanatokana na rejection. Magonjwa yamepelekwa huko hospitali mpaka Kenyatta kwa sababu ya mizizi ya rejection ni mengi. Familia zenye haziwezi furahia hata tukitoka hapa kanisani, labda hata ulikuja ukiwa bado umekasirika kwa sababu ya mizizi ya kukataliwa. Na ninajua Mwenyezi Mungu akitupatia nafasi tutaona mambo mengi. May God bless you. Amen.